Now, a section of environmentalists from the coastal region has raised concerns over the illegal cutting down of indigenous trees along the Machakos-Liwatoni road by a private developer with plans to erect a concrete wall instead. They say the developer's actions contravene the president's directive of the Tree Restoration Program initiative of planting 15 billion trees in 10 years. They now want legal action taken against the developer, claiming that he had ignored earlier pleas. Yeye amekuja kujenga ukuta kwenye road reserve. Maneno hapa anapojenga sio mahali pake. Kwa hivyo sisi tungetaka watu wote wachukuliwe hatua. Na hii kazi isimamishwe kwa sababu ni hatari ambayo wameleta hapa. Nimesikia uchungu sana, nimezunguka sana, nimefanya juu chini mpaka nimeenda paka kwa anti-corruption. Maana mimi ni baadhi ya mmoja wa wapandaji wa hizi miti.